nchi. Mimi nimetembea karibu nchi nzima. Kila napoenda nakuta maendeleo yalikuwa makubwa. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Wewe mtu ukiwa na kiwanja chako tu unajenga nyumba yako. Jasho linalokutoka na stress ya nyumba kibanda tukutengeneza. Sasa tazama mtu anajenga nchi nzima. Lazima tumuombe. Unajua wapingaji wakosekanaji. Hata mitume yetu wamekuwa wanapingwa. Mtu kama Yesu unaambiwa yule nabii watu walimsulubisha wakampiga na misumari wakati wa Kristo wenyewe kwa imani yao ndugu zangu wa Kristo ni mtu ambaye alikuwa amekuja kwa sababu kusaidia lakini wameenda wamepiga paka misumari watu wengine ambao wapinzani sio wapinzani wakosekana lakini kwa sababu ya utendaji mkubwa aliofanya hata wapinzani wanakosa nguvu ndio maana ukiangalia kiwali kampeni za sasa hivi yani ni ushindi wazi wazi kwa sisi CCM mimi ni mkurugenzi wa makampuni tofauti tofauti ukiacha kwa msanii na makampuni ambayo yamefanikiwa yameendelea lakini makampuni yao nimeanzisha ndani ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli nimefungua record label ambayo imetoa wasanii tofauti tofauti wakubwa wengi kina Harmonize, Levani, Poso, Zuchu, Lavalava ndani ya miaka mitano na Dr. John Pombe Magufuli. Okay, majibizano yameendelea bana. Kama unakumbuka nilikusogezea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz kuweza kumpiga kijembe Harmonize na baadaye nikakusogezea story ambayo inahusu kile ambacho aliweza kukijibu Harmonize kwa Diamond Platnumz. Sasa Salamu SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz na yeye hajakaa kimya ameweza kumpa shavu Diamond Platnumz kwa kumpiga kijembe kingine tena Harmonize. Tunafahamu kwamba kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea kuwa Salamu SK na Harmonize hawako sawa. Na Salamu SK alifanyiwa interview pale pale Wasafi na kama amezungumza kwamba yeye na Harmonize kweli labda kuna tofauti na vitu kama hivyo. Na kama unakumbuka tena clip ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Salamu SK kukataa mkono wa Harmonize, mambo yalikuwa mengi sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Salamu SK ameweza kuposti caption na picha ambayo inaonyesha kwamba anatoa onyo lingine tena kwa Harmonize kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza baada ya Diamond Platnumz kuweza kuzungumza kuhusiana na kuwatupia mashabiki hela na vitu kama hivyo, kwa sababu hiyo ndio story ambayo imeendelea kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Na Harmonize naye akaweza kuambia kwamba zile hela yani ni jeshi, kwa hiyo unaposikia jeshi una utambue kabisa ni hela. So mashabiki walipokuwa wanasema jeshi jeshi maana yake ni hela, na Harmonize alisema hiko ni kijapani. Ni mambo ambayo yameendelea kutrend huku kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Salamu SK ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha iliyoendana na caption hii. Anasema ukiambiwa fanya usafi wa eneo mabosi zako wapite, acha jeuri, utakosa ajira dogo. Hii imetafsiriwa katika ukubwa fulani hivi ambao mashabiki wengi wanakuwa hawaelewi caption ambazo wanaziandika mastaa mbalimbali. Lakini huyu ni manager wa Diamond Platnumz ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kukumtembeza Diamond Platnumz mbalimbali na kumkutanisha na wasanii mbalimbali na vitu kama hivyo. Sasa hii ina maana gani? Nikukumbushe tu kwamba kwenye hiyo issue ya Diamond Platnumz na Harmonize kuweza kutupiana vijembe kwamba Harmonize kamwaga hela, mashabiki wa fuata na Diamond Platnumz akaanza kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii wanatupia mashabiki hela ndio wanapata lile nyomi. Harmonize alikuwa wa kwanza kuondoka kwenye mkutano huo ambao ulikuwa ni mkutano wa kampeni za CCM wa tiketi ya mgombea wa urais, unaelewa. Sasa Harmonize alikuwa wa kwanza kuondoka. Sasa wakati Harmonize anaondoka, Diamond Platnumz akawa amechill out, ametulia kwanza anasikilizia mambo yanaendaje kwa sababu mheshimiwa mgombea Magufuli alikuwa anatoa bado hotuba. Sasa hapa anachokimaanisha Salamu SK ni kwamba Harmonize alikuwa anasafisha njia ili baadaye Diamond Platnumz aje kupita. Na hii inatokana na kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. So majibizano yamezidi kuendelea na mambo yamezidi kuwa mengi sana kutokana na jinsi ambavyo watu wanazidi kutoa comment ya kile ambacho kimezidi kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, huyu na yule, yule na yule na vitu kama hivyo. Na inamaanisha nini sasa hapa? Kwamba Salamu SK na yeye ameweza kumjibu Harmonize kutokana na hiki ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ni kwa nini ameweza kuandika hii caption. Tunafahamu ni ngumu sana kuweza kuitafsiri kitu ambayo mtu anakuwa anamaanisha kwenye akili yake, na hata kama ukimuuliza yeye
maana yake ya hii caption ambayo ameweza kuandika, anaweza kutafsiria maana nyingine kabisa. Lakini kutokana na ukiunganisha matukio yale ambayo ameweza kuyafanya Harmonize, akafanya Diamond Platnumz, alafu baadaye akaja akaposti hii caption ya bwana Salamu SK, meneja kabisa wa Diamond Platnumz, unaweza kupata kile ambacho kinaendelea na ukaelewa ni kwa nini sisi tumesema kwamba Salamu SK na yeye ameamua kuvaa ugomvi huu ambao umeendelea. Sio ugomvi, ni majibizano tu ambayo yamezidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana yule na yule na huyu na huyu, na nani ambaye ni mkubwa zaidi, nani ambaye ameondoka na nyomi, nani anapendwa na mashabiki na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho pia nataka nikwambie ni kwamba mashabiki ambao yuko nao Harmonize au Diamond Platnumz mara nyingi wanakuwa ni mashabiki wale wale. Hata ukijaribu kupitia kwenye page zao za Instagram unaweza kugundua kwamba mashabiki ambao wanamfollow Diamond Platnumz utakuta tena wamemfollow Harmonize, unajua zile. Kwa hiyo ni mashabiki wale wale wanakuwa wanajirudia. Kwa hiyo huenda hizi beef ambazo zinaendelea kuhusiana nani ambaye ameweza kupata mashabiki wengi kwenye masuala yale ambayo ni misafara, tunafahamu inabidi tuachie mashabiki wa huko Instagram. Lakini nimeona nikusogezee hii ya kile ambacho Salamu SK ameweza kukisema, meneja wa Diamond Platnumz. Naamini kabisa kwa 100% hawezi kusema kwamba yeye alikuwa anamaanisha hiki kitu ambacho sisi tumeweza kukuletea hapa, lakini nimekutafsiria kwamba tumekileta hapa kutokana na matukio ambayo tumeweza kuyaunganisha na yakaonyesha wazi kwamba Salamu SK pia ameweza kumjibu Harmonize kutokana na kile ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza. Na kiukweli mambo yamezidi kuwa mengi sana, na saizi muziki umezidi kuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz naye pia anajitahidi kila siku kuweza kuwa mbunifu, kufanya mambo tofauti tofauti ambayo yanaweza kaonyesha kwamba yeye ni wa tofauti. Na pia nakukumbusha tu kwa wewe ambaye labda unasahau kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya makubwa sana kwenye muziki huu wa Tanzania. Bongo Flava imeweza kupata heshima kubwa, mambo mbalimbali tumeweza kuyaona kupitia Diamond Platnumz, ushindani ambao ameweza kufanya East Africa, wakina Davido, wakina Wizkid, wote wamekuwa wakinyoosha mikono, wakina Bana Boy, wakionyesha kwamba kile ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz ni kikubwa hata zaidi. Lakini pia Diamond Platnumz ni pekee msanii ambaye aliweza kumtoa Harmonize. Kwa hiyo mambo ambayo ameweza kuyafanya ni makubwa hata zaidi, ambayo yanazidi kuonyesha kwamba ukubwa wake uko pale pale. Lakini changamoto ambayo anaipata kutoka kwa Harmonize imekuwa ikimuumiza sana, na kwenye comments mbalimbali za mitandao ya kijamii wanasema kwamba Diamond Platnumz anakuwa na stress kutokana na kile ambacho Harmonize amekuwa akiendelea kukifanya, kwa sababu dogo kiukweli kama vile Salamu SK alivyosema, dogo dogo kiukweli anafanya mambo makubwa sana, amekuwa akionyesha uwezo mkubwa sana, na watu wamekuwa akiendelea kumfuatilia kwa ukubwa hata zaidi. So ni moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa kuendelea kusogezea wewe, ili kuendelea kufahamu ni mambo gani ambayo yanazidi kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe kama shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia muziki mzuri ambao kwa sasa umekuwa ukiendelea kufanya vizuri zaidi, na tunaona jinsi ambavyo muziki unaendelea kufanya vizuri mbele, kama unakumbuka na umefuatilia vizuri, nyimbo ya Zuchu ni moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri hata zaidi, imetrend kwenye tunasema duniani, dunia nzima imeweza kutrend kwenye baadhi ya mataifa na vitu kama hivyo, kutokana na takwimu ambazo wamekuwa wakizitoa kukipitia kwenye platform mbalimbali kama vile Wasafi na vitu kama hivyo, wamekuwa wakizungumza hiko kitu. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli inabidi tujipongeze, tumpongeze pia Diamond Platnumz. Lakini kwa hizi bifu ambazo sio bifu, ni chokochoko ambazo zinaendelea, majibizano mbalimbali ambayo yamekuwa kiendelea kwenye mitandao ya kijamii, unamwona gani? Unaweza kusema nini kutokana na hiki ambacho kimekuwa kizungumzwa baina ya hawa washikaji wawili ambao wamekuwa kwenye beef zito sana la kushindwa hata kuweza kukaa kwenye meza moja na kuongea mambo ambayo kiukweli wengi walitamani kumuona labda Harmonize akiwa karibu na Diamond Platnumz, lakini kibiashara zaidi inakuwa mbovu kwa sababu haiwezi kufanya vizuri sana kama ambavyo inafanya vizuri hata size. So kidondosha comment yako hapo chini ukatuambia una maoni gani, itakuwa safi zaidi. Lakini kukumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa sababu utakuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. My name is JSC and always don't go touch my family.